Mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi cha kauli ya leo na Fahim Abdalla. Binti alimwambia baba yake, ewe baba yangu, wameniposa wanaume watatu na zaidi. Wa kwanza tajiri na utajiri wake ni wa hali ya juu, na wa pili ni mzuri na uzuri wake ni zaidi ya uzuri na ziada. Ila watatu ni fakiri, na ufakiri wake ni wa hali ya juu na zaidi. Akasema, haya ewe binti yangu, ama huyu tajiri atakuongezea utajiri wa mali na ziada. Akasema, utakapoolewa na mzuri atakuzidishia uzuri na zaidi ya uzuri. Ila kuwa makini kumpata fakiri, atakuzidishia ufakiri na zaidi ya ufakiri. Akasema, hapana ewe baba yangu, wewe hujui wanaume hawa na ziada yao. Kama nitaolewa na tajiri, ataniolea pamoja nami wake watatu na zaidi wake wanne. Na kama nitaolewa na mzuri, anapendwa na wanawake kumi na zaidi. Lakini fakiri, nitaishi naye umri mrefu na zaidi. Hii ni kauli ya leo. Msomaji wako, msimulizi wako ni mimi Fahimu Abdalla.